Urithi TV, thamani ya utamaduni. Mimi ni mwalimu wako, rafiki yako, Dr. Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Tunataka kukomboe fikra zetu, tuwaze sawa sawa, tusiwaze tu wazungu walivyotuambia au na Waarabu. Sisi tuliwahi waza na kufikiri na kutenda kabla Waarabu hawajatufikia, kabla wazungu hawajatufikia. Inakuwaje leo tuko hivi? Niko na mtaalamu hapa. Jitambulishe kwa ufupi, alafu nitakwambia topic yetu ya leo. Kwa jina naitwa Mumini Msami Mwagiro, wengine wanaita Dr. Msami. Kwa jina la ulisi babu yangu anaitwa Muhina. Muhina. Daktari Tangalaini hiyo. Tangalaini. Daktari wa tiba za asili au tabibu. Sawa, mganga. Mganga. Sawa, leo najua vipindi vilivyopita vyote tumesha kusikia umetusaidia mambo mbalimbali. Leo tutakuwa na mambo mawili muhimu sana. Tunataka kuongelea UTI. Ndio, ndio. Na pia tunataka tuongelee mambo ya ndoto. Watu wanakuwa confused. Mimi hasa sababu akiona mimi ni Dr. Prince Katega wanadhani mimi ni mganga. Naambia hapana, huyu mganga wa daktari wangu mimi ni wa PhD tu ya kufanya utafiti. Ambaye nawapata na nyinyi na nyinyi mnanikubali. Kwa hivyo tuanze na hili swala la ndoto, na mimi wanavyonifuata watu wengi, bwana mimi mbona sioti? Anasema nikiota nasahau. Mimi nafahamu kwamba kuota atwe ni lugha ya Mungu. Kwa lugha yangu mimi, sorry mafundisho yangu, wanasema Mungu hicho kitu tunachokiita Mungu hicho ambacho tunako ni somo lingine siku nyingine. Hicho tunachokiita Mungu, watu wengine wamekifanya kama mtu vile, wamekipersonificate. Tunasema anthropomorphizing. Tunasema kwa lugha zetu za dunia sasa. Maana mambo ya Mungu ni ya mbingu tunasema. Tunasema ana lugha zake, hasemi kwa mdomo. Kwa hiyo katika moja wapo ya tunasema lugha zake, tunasema ni ndoto. Maono, maumbo, alama, rangi, namba. Sasa leo wewe tunataka tuletee kwenye habari ya ndoto. Kwanza ndoto, umuhimu wake kwa kifupi tu, umuhimu wake, umuhimu wa ndoto na faida zake. Maana ndoto inaweza ikakuotesha hata kama umelala ndani kwako, endapo mwili uko sawa sawa. Okay. Ukiota ndoto ukikumbuka, ndio unajua kwamba mwili wangu mimi uko sawa sawa. Na ukiona ota ndoto alafu usikumbuki, au unakumbuka vipande vipande, ujue kidogo mwili wako hapo na tatizo, aweza kawa umechezewa na mashetani wabaya. Kwa sisi wa Islamu nasema mashetani wabaya. Wenzetu wa upande wa wanasema mapepo. Sasa mapepo. Mapepo wachafu. Okay. Kwa hiyo ndio maana sisi upande wa Uislamu unapolala una dua maalum usome. Kabla hujasinzia. Kama udua ujui, basi kuna dawa maalum, waone waganga, watu wa tiba za asili. Kwa hiyo watu dawa wanakupa dawa hii. Dawa hiyo ukiipaka ushaoga tayari, unataka kulala, jipake kama mafuta. Uoti ndoto hizo mbaya. Unaweza kaota ndoto unamla unakula kichwa cha mamako mzazi. Manake tayari ushabadilishwa hapo, unaweza ukatafuta kitu kingine, ukajenga hofu, ukasema labda huyu mamangu mchawi, mzazi wangu au ndugu yangu huyu mchawi, kumbe tayari umebadilishwa na wale mashetani wabaya. Okay. Kwa hiyo ndoto, ukiota ndoto ukaikumbuka vizuri, unajua kwamba hapa mimi niko vizuri. Na unaweza kaota ndoto kama hujasoma dua au kupaka dawa ambayo ya kukukinga, unabadilishwa ili kuondolewa zile fikra, yani unawekwa stress. Maanake unakuwa na mawazo mengine. Kama uliamka ili ukafanye kazi upate pesa, unaamka na ndoto huwezi kufanya chochote. Sema ni leo nimeota kabisa mume wangu yani ananichoma kisu, au mke wangu ananichoma kisu. Kumbe ni sasa tuambie sasa. Wakitutafuta ili tukutafute. Ndio. Kwa sababu kuna ile watu wanasema kutafsiri. Ndio. Neno sio sahihi, sio kutafsiri. Lakini tuseme ile kuinterpret, sio kutranslate. Kwa sababu kuna maneno ya Kiswahili mengine, yani kuinterpret kwamba. Maana unakwambia ukiota unafukuzwa ni hivi. Sasa mimi kwa ninavyofahamu, ndio, haya mambo sio common. Sio kwamba lazima ukiota unafukuzwa inakuwa ni hivi. Kwa lazima, kwa hiyo mtu akiniambia nikikutafuta utamueleza vizuri kwamba una ujuzi wa kujua kwamba kama umeota unakula nyama ya mbuzi, ukiota nyama kwako wewe ni hili. Sio ile ya kusoma kwenye mitandao watu wanasema ukiota una
Fukuzo, tuambie. Tena katika sisi wa Tanzania tunashukuru kwa sababu tuna makabila mengi. Mtu anapoota ndoto, yeah. Itafathiri bwana nimeota ndoto mimi nakula chakula labda wali, nakula wali na nyama, labda na samaki, au nimeota nachezea kambale. Na wale hiyo ndoto sio nzuri. Misili ya kambale, ukiota ndoto unachezea samaki kambale, hiyo ndoto sio nzuri. Maana yake inaweza kaa kuna watu wanakufuatilia ambao wanakufanya mambo mabaya. Lakini uwezi kumwambia bwana huyo anakufanya jambo hilo itakuwa ni fulani, maana yake tayari umechunganisha. Na mganga anatakiwa yeye awe anaunganisha jamii, sio kuumwa jamii. Okay. Sasa baadhi ya waganga wasiokuwa na elimu, na ndio maana sisi tunasema hivi, serikali sisi inatupenda sana na inatutambua vizuri. Na inajua umuhimu wetu. Sisi mimi naambia baadhi ya waganga wenzangu kwamba tusiwe na kazi moja, tuwe na kazi nyingine. Kwa sababu hapa kwenye ndoto hapa ndio panaweza pakaleta mkanganyiko. So mwingine elimu ya ndoto hana, lakini kashaaminiwa, kashamtibu mtu. Okay. Kwa akishajua kwamba kashamtibu mtu, atamwambia bwana nimeota moja mbili tatu, atamtengenezea kitu kingine. Anafanya kama na hiyo anaweza. Ehe, kitu kingine atamwambia, "Ah, bwana wewe, weza kama nimeota babangu mzazi au babu yangu alifariki miaka mingi sana. Lakini nimemuota na niita." Sasa kwa sababu kameshajua ni mwisho wa mwezi bwana kashapokea mshahara wake milioni 2 au 500,000, atamwambia wewe bwana hapo inabidi uje kwanza ofisini ulete ngalao hela ya mbuzi wawili kwa sababu ukifanyezo mwezi huu umalize unakufa. Kumbe ilikuwa kwa sisi Waislamu. Unamwambia bwana hapo jambo kubwa sana uchukue, ufanye maombi, umsomee dua. Umwite ustadhi akusomee dua. Sio kwa alete pesa. Sio alete pesa. Nafurahi kwa sababu najua wewe. Ndio. Unaona hii shaitangaza dawa ya kutibu kisukari ina jina uwamata. Uwamata. Sababu na mimi mlinipa ukurugenzi. Wewe ni mkurugenzi. Kwamba mmeona mimi unafaa. Nafaa. Kwa hiyo unafaa. Wewe ni katibu mwenezi. Katibu mwenezi wa uwamata. Taifa. Taifa, umoja wa waganga wa tiba siti bambada na wakunga wa jadi Tanzania. Kwa hivyo mnahimiza kwamba waganga wasifanye hata yani mambo ambayo usifanye vitu vya shughuli zingine, ufanye kilimo, ufanye kazi nyingine, fanya kilimo, ufugaji. Kama mimi kwangu pale nafuga nao kuku pale nafuga, nafuga mbuzi, bata. Siwezi kwamba eti leo nimekosa kitoni kamwambia mtu bana wewe umeota ndoto ulete kuku. Namtuma kile kifaa kwa ajili ya kazi yake. Lakini sio kwa sababu ya tamaa ya kula. That's very good. Safi ni hiyo. Nafurahi sana Dr. Msami. Ndio. Na mimi nasisitiza za kitabu hiki. Ndio. Wengi wameshakiona. Ndio. Umeongea hiyo mambo, tunasema lugha ya Mungu. Humu tunaongea mambo ya ndoto. Tunaongea mambo ya namba. Mtakwe. Ana namba yake, ulisema si ndio? Na namba. Kila mtu ana jina lake lina namba. Namba yake inayomhusu. Inomhusu. Mimi hata nikienda kwenye guest house popote hoteli. Ndio. Hata kama kuna chuma dibei rahisi zaidi, lakini kama namba haiendani na namba yangu, nipe kile. Sababu tuna namba zetu. Nakwambia ingiza namba 4. Weka namba 5. Namba hizo 4 umeutapata. Pata kitabu unajua namba. That's very very good. Kuna hii dawa zinapatikana za kufungua ndoto. Kwa sababu ukimpa mtu dawa hii hawezi kuota ndoto mbaya. Ataota ndoto ya mipango yake, ya maendeleo. Okay. Anaweza kaota ndoto kwamba bwana usiku hapa ndani kuna watu wamekuja. Kwa hiyo hii ndoto hii akimpigia mtu mwenye uelewa kama mganga au ustadhi, basi atamwambia bwana sikiliza. Hiyo ndoto kuna dawa uliyochukua hapa, atamwandikia dua au mafuta au ni dawa tu bwana utachukua utatumia kunywa au utamwagia ndani kwako basi. Zaka watu nyumbani kwake watu wanafanya wanakuja kufanya mambo ya kiuchawi. Sawa, na mimi namalizia tu hapa. Ndio. Umesema mafuta. Kuna wataalamu sasa hivi wakuwa watu wa dini wanahimiza watu kukanyaga mafuta. Ndio. Mimi nasema ni jambo zuri sana. Ndio. Ila kukanyaga mafuta sio lazima uyafate. Kule. Ndio. Nyumbani kwako uwe na mafuta. Mimi mwenyewe na mafuta ya nyonyo hapa. Unapaka kwenye unyayo. Sawa. Leo unasugua. Sawa kabisa. Kwa hiyo kilala bwana. Okay, kama Mungu anataka kusema nawe au mizimu yako, wazee wako, wachwezi usisi wa haya, tutaweza wachwezi waje wakusemeshe. Ya? Na kwa sababu wataalamu tunao kama wewe, mtu kama ikimchanganya tutafute, tutafanya. Tunasema namba yetu inafaa. Mimi Msami tuko naye 24/7. Halalagi huyu. Ya, kwa hivyo karibu usiteseke ndugu yangu, wakati tiba ya asili tunayo. Huyu bwana ana asili ya Kimasai na Kizigua. Sio?
Sana. Sema neno la kimasai moja tu angalau kama unajua. Hiro, nataka ile dawa yangu. Peleke pale kwenye sisi ya ng'ombe. Safi kabisa, sisi ya ng'ombe. Sisi ya ng'ombe. Yeah, usibiwe ng'ombe tu. Ah, ulizo najua ng'ombe. Asante sana. Karibu. Tunachojivunia ni utamaduni wa babu zetu na bibi wa bibi zetu. Na huu ndio urithi wetu.